Nasikia makelele hapa nje, kuna nini? Mbona hata hamna chochote jamani? Kuna shida gani hapa nje jamani? Mnaninyima usingizi. Ah! Aje sasa nimuone, njoo sasa njoo. Yani we mchai, nikikukamata mshenzi wewe utanijua. Yani we. Da, shikamo. Shikamo. Karibu ndani. Jisikia uko nyumbani. Ngoja nikajisaidie na kuja. Narudi saa hizi.